Sijui kama tunaelewana. So mimi nawauliza watu wa hapa Makueni. Mimi nataka niwaombe kwa heshima, tuungane. Tushirikiane. Tufanye kazi pamoja. Kwa sababu tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Na waomba tuungane kama wa Kenya bila ya kujali nani ametoka kabila gani, nani ni wa dini gani, nani ni wa rangi gani, nani ni kutoka sehemu gani. Sisi wote ni ndugu moja wa Kenya. Na tukiungana tutapata uwezo wa kushughulikia yale changamoto yanatukumba kama wa Kenya. We can deal firmly with unemployment. We can deal firmly with matters to do with our business environment, and we can deal firmly with matters of availing food for every family. Tunaelewana jameni? Mnakubali tuungane? Mnakubali tuungane? Ndio tumalize siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila. Wangapi wanakubaliana tuungane? Tuungane, tuungane, tuungane. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Si mnajua mimi nilikuwa mtu ya Jubilee? Ama mko na hiyo habari? Si unajua wengine walikuwa sijui Wiper, wengine ODM, wengine nini? Lakini tumeamua hawa mahasla wote tuunde serikali na chama kimoja cha mahasla wote, alama yake ni Wilbaro, inaitwa UDA. Sasa mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa hapa Mtitwandei, mnakubaliana tuungane sisi wote tuunde serikali ya mahasla mwaka ujao? Eh, hii naona mko nayo tayari hapa. Mnakubali tuungane pamoja? Eh? Mnakubali tuungane pamoja? Tusukume hii Wilbaro. Ama ni aje? Unajua hii Wilbaro ni kukumbusha hawa wadosi na kiburi yao ya kwamba hii Wilbaro inaweza kuwa chombo cha chini, lakini tunahata kwa kuanza hapa chini. Ndio tusukume kila mtu apande ngazi hiyo ya mambo ya uchumi. Ama ni aje? Tunakubaliana Makueni ya kwamba ni UDA. Haya, nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA. Sasa mimi nataka tukubaliane. Sawa sawa. Tunakubaliana? Sasa mimi nataka tukubaliane my friends. Kwa sababu hatutaki karata ya pata potea. Lazima tupime na tulenge na tuangalie sawa sawa vile tutatembea hii pamoja ndio tuweze kuunda hiyo serikali mwaka ujao. Kwanza nyinyi watu wa Ukambani, mimi siwaachi safari hii. Mimi ndio niko na makosa. Kwa sababu mimi sikukuja hapa mapema. Mpaka mtu ya kitendawili akawazungusha sijui tibim tialala mkapotea. So safari hii hapana. No. Hapana, hapana, hapana. Ama nyinyi bado mko na biashara na kitendawili kwa hii dunia? Eh? Bado mko na biashara na bwana kitendawili? Hapana, hapana, hapana. Mimi nataka niwaulize my friends. Mimi ninasema hivi. Tuanze kwanza. Mahali pa kuanzia ni hapa chini. Mahali watoto wetu hawana kazi, tushughulike wapate kazi kwanza. Na nimesema hivi. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka pesa bilioni 100 ya kushughulikia mambo ya miradi na mipango itakayotoa nafasi milioni 4 ya vijana hawa waweze kupata ajira. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini wakati tulitembelewa na wale watu wa rege, mipango yote ya Big Four ikasambaratika. Lakini safari hii tutakuwa macho. Jambo la pili, mimi ninasema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa mahasla, ili hawa biashara wadogo wadogo hawa wafanyi biashara wadogo wadogo hawa ambao wanakopa pesa Kenya Women, wanakopa pesa Fuliza, wanakopa pesa kwa Shylock, sisi tuwawekee pesa ya serikali
kwa sababu wanadaiwa riba ya juu, interest wanalipishwa 1,000-2,000%. Tunataka tupunguze from 1,000 mpaka ifike 2-3%, ndio kila mtu waweze kufanya biashara. Hawa wafanya biashara wote, na kwa sababu hawa wafanya biashara wadogo wadogo hawana title deed, hawana logbook, hawajulikani, lakini tukiwawekea pesa kwa sako yao ama tuwawekee pesa kwa cooperative yao na tupunguze riba, hawa wafanyabiashara wengi watafanya biashara bila ya kuwekwa kwa CRB. Tunaelewana watu wa Mtito Andei? Tunaelewana? Na jambo la tatu, mimi nasema tuweke bilioni 50 ingine kwa kilimo, ili tuhakikishe wakulima wetu wako na mbegu ya sawa, wako na maji ya kunyunyiza mashamba yao, wako na soko ya sawa sawa. Tufukuze mabroka, tuondoe makatel, ili kila mtu na kila mkulima aweze kupata bei nafuu kwa ile anazalisha, na pia wale wandao nunua chakula wanunue kwa bei nafuu. Tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya na tufukuze umaskini kule mashinani. Mimi nimekuja hapa, marafiki zangu watu wa Mtito Andei, kuuliza ushirika wenu tuweze kuunda hiyo serikali pamoja na nyinyi mwaka ujao. Muko tayari? Unajua tumeunganisha Kenya hii yote, imeungana sasa, imekuwa kitu kimoja. Na mimi nataka safari hii mtu asiwaelekeze pembeni, mimi nataka tukue katikati, tukitembea sisi wote pamoja. Tunaelewana watu wa Mtito? Tatembea pamoja? Hapa kwa UDA? Hapa kwa kazi ni kazi? Eh? Sasa sikizeni. Najua watu wengi wanajaribu kusema, oh, unajua sasa huyu deputy president ile anasema, oh. Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi ndio deputy president nimesimama hapa? Si wale tunashindana na wao mnawajua? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Kwa hii dunia yenu ya hapa Makueni, si mimi naweza kusema nilipanga barabara ya Itangini tunajenga. Nimepanga ya hii Kibwezi kwenda Kitui inaendelea kujengwa. Nimepanga ile ya kutoka Sultan Hamud kwenda mpaka Kasikeu inajengwa. Nimepanga TTI ya hapa Mbooni inajengwa. Nimepanga mambo ya maji ya Tuwake inajengwa. Hawa wadosi wengine wote nini wamepanga kwa hii dunia kama hii yangu mimi nimepanga? Kunaye? Na kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Sasa nyinyi mutapanga na mtu mwenye ako na track record ama mutapanga na mtu ya guesswork? Eh? Mutapanga na mtu mwenye ako na track record ama yule ako na guesswork? Si mnapanga na mtu mwenye ako na mambo ambayo amefanya na inaonekana? Ama ni aje watu wa Ukambani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tasikia hawa wadosi wengine wanaanza kunisema, si unajua mimi hata mimi, nyinyi huyu Raila mmezumbuka naye, mimi nilimwacha zamani. Kwa sababu hata mimi nilimbeba huko nyuma nikachoka nikamwambia hapana wewe. I got lost. Sasa sikizeni nyinyi watu wa Ukambani. Tuko pamoja? Sasa unajua hawa wadosi siku hizi wananionea. So, unaona vile wanajipanga pale? Wanajaribu kugang up. Lakini nimewaambia endeleeni kuganga na sisi, tutaganga hata sisi mahasla against you guys. Ama ni aje? Sasa niwaulize, tukisema ukweli. Si mimi nilisaidia huyu Raila Odinga 207 mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Sasa mbona saa hii nimesema waje nisaidie hawa watu wadogo wadogo, wanaanza kuniita majina? Oh, sijui Ruto ni mkora. Oh, sijui Ruto ni mwizi. Oh, sijui Ruto ni nini. Sasa mimi nauliza nyinyi, mbona hawakusema siku ile nilikuwa nasaidia hawa? Si ni utapeli? Hii ni ukora hii. Kwa sababu kwani kuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wadosi peke yao? Safari hii wacha mimi nisaidie hawa watoto hawana kazi, my friend, pia wapate kazi. Na wacha nisaidie hawa kina mama mboga pia wapate biashara. Ah, watu wawaje mchezo. Hapana.
No. Amani aje? Tushakubaliana? Yeah.